Face genius. Kama mimi mwenyewe sijaweza kuweka hilo wazi kwa nini watu waliongelee. So at least mimi mwenyewe ningekuwa nimeshaliweka wazi hilo sawa. Lakini kama bado hawajapata kutoka kusikia kwangu basi hizo ni tuhuma tu. Sasa hivi yani sina mambo mengi sana ambayo yananiumiza kichwa. Nawaza tu sana kuhusu kazi yangu nifanyeje. Kwa hiyo muda mwingi niko nyumbani, siku hizi sionekani sana. Kwa hiyo muda mwingi natumia kukaa nyumbani na kula. Hivyo yani sitaki kujipa ma stress sana ndio maana nenepa.